jinsi ya kuweka huduma kuendelea. Now the most important concept is that it's God who does the ministry. Kitu kikubwa sana nataka kujua kwamba ni Mungu anaanzisha huduma. The Bible says that, you know, that God will accomplish everything according to his will. Biblia inasema kwamba Mungu atatimiza jambo lote kulingana kwa neno lake. He has a wonderful plan for all churches and all Christians. Ako na mipango miema kwa kanisa zote na Wakristo wote. And the question is whether we enter God's plan. Na swali ni kama tunaenenda katika mipango za Mungu. Psalm 139 verses 16 to 17. Zaburi 139. Psalm 139 verses 16 to 17. Zaburi 139 aya sura yake aya yake ya 16 na 17. And it says that all the days of my life before one of them came to me were written in your book. Ya kwamba mambo ya haya yote kabla ya kuja kutimia yalikuwa yameandikwa katika kitabu. O Lord, how precious are your thoughts and how numerous they are. Ee Mungu, ni jinsi gani matendo yako yaliyo hiyo na ya kutisha namna gani. Now, so all the days of our life, from our birth to the day of our death, it's written in a book of life in heaven. Maisha yetu kuanzia mwanzo hadi mwisho yameandika katika kitabu cha Mungu kule juu mbinguni. And that means God has a wonderful plan. Na hiyo inamaanisha Mungu ako na mipango zilizo bora. And then verse 17 says that how precious are your thoughts. Na aya 17 inasema mawazo yako ni ya dhamana kiwango gani. That means what he wrote is very precious for us. Hii inamaanisha kwamba mipango za Mungu ni za dhamana kwa ajili yetu. One day when we go to heaven we look at God's plan written in his book in heaven. Wakati mmoja tutakapoona mipango za Mungu zenye zimeandikwa kule juu mbinguni kwa kitabu. You say, wow, I'm surprised you have such a wonderful plan written for me. Utasema wow, nimeshangaza kumbe uko na mipango zilizo mema kwa ajili yangu. And some people will say, how come I did not enter that plan? Na utasema kwa nini nilifanya kwamba sikuingia katika hizo mipango. What you have written is so wonderful. Chenye umeandika ni cha ajabu sana. We also look at Romans 12:1-2. Warumi 12 aya ya kwanza hadi pili. Now Romans 12:1-2, it talks about how to discern the good and perfect and pleasing will of God. Hiyo inafunza kuhusu jinsi ya kuelewa mipango kamilifu zinazompendeza Mungu. We see many Christians' life in trouble. Tunaona maisha ya Wakristo wengi katika shida. God did not write trouble for them. Mungu hakuandika shida ama taaba kwa ajili yao. And these verses tell us how to enter God's perfect plan. Na hii na huu kurasa ama kitabu kinatuambia jinsi ya kuingia katika mipango kamilifu za Mungu. There are three things it says we should do. Kuna vitu vitatu anasema tufanye. Offer our body as a living sacrifice. Tutoe miili zetu kama dhabihu ishivyo. And then do not conform to the world. Na wewe usifananishwe na ulimwengu. But be transformed by the renewal of the mind. Lakini ufanyiwe upya mawazo yako. So for Christians to enter God's plan, wa Kristo kuingia katika mipango za Mungu, the first thing is he has to say, Lord, my life is yours. I offer my life to you totally. Jambo la kwanza nataka nasema kwamba Bwana ninajitoa maisha yangu kikamilifu kwako. Whatever you tell me to do, I will do. Chenye utaniambia nifanye, nitafanya. Whatever the Holy Spirit says, do it or not do it, and then we obey. Na chenye Roho Mtakatifu atasema kifanye ama ukaweze kukitii. And the second is, do not be conformed to the world. Ya pili ni kwamba usifananishwe na ulimwengu. If we follow the world follows the way of Satan. Tukifuata ulimwengu, ulimwengu unapata mambo ya kishetani. And it will destroy our life. Na taharibu maisha yetu. So we must discern the sinful action of society. Sasa inatakana tujifunze yale mambo yanayotendeka katika sehemu tunazoishi. Now one thing I heard from the pastors here about the Christians in Africa. Kitu kimoja nilichosikia kutoka mchungaji hapa ni kuhusu Wakristo hapa Afrika.
that I'm very sad to hear. That I'm very sad to hear. Niko na uchungu sana kusikia. Now it could also be true in many parts of the world too. Na inaweza kuwa ukweli katika sehemu zingine za ulimwengu pia. That premarital sex is very common. Ya kwamba ndoa ambayo haijahalalishwa ambayo ingali changa inakubalika. And adultery is very common. Na kuzini ni kawaida. Some pastors even ask the question, if some of my members who are serving God, they are committing premarital sex, what should I do? Kwamba wa Kristo wangu ambao wanaingia katika tendo la ndoa ambalo halijahalalishwa, itafanyaje? It looks like to many people that this is the norm, this is a normal way of life. Inaonyesha kwa watu wengine ya kwamba hii ni maisha ya kawaida. But according to the Bible, this is hateful to God. Na kwa Biblia hii ni inachukizo sana na Mungu. Now when people conform to the world, the plan of God will not come out. Watu wanapofananishwa na ulimwengu, mipango za Mungu haziwezi timilika. And the third thing is that the renewal of our mind. Na kitu cha kwanza ni kwamba kufanyisha nia zetu upya. Because the human way of thinking is, I want to get that, I want to get this. Mahana kufikiria kwa mwanadamu ni kwamba nataka niende pale, nataka nifike pale. I want things done my way. Vitu nataka vitendeke jinsi ninavyotaka. Now when people just want things done in their own way. Watu wanapotaka mambo yatendeke jinsi wanavyotaka. The Bible says, for high as the heaven is above the earth. Jinsi vile mbingu iko mbali na dunia. So are his ways and his, you know, his thoughts higher than our ways and our thoughts. Hivyo ndio njia zake na mipango zake ziko mbali na zetu. What human think that we are smart, but in God's sight is foolishness. Mtazile wanadamu wanafikiria kwamba tuko bora, mbele za Mungu ni upumbavu. So we all need to learn from God and obey God and let God change the way of our thinking. Na ndipo sinatakana tumtii Mungu na Mungu abadilishe jinsi tunavyowaza. So in order to enter this good and perfect and pleasing will of God, unaona jinsi ya kuingia katika hii njia kamilifu ambayo inampendeza Mungu. We need to offer our bodies a living sacrifice. Tunahitaji tutoe maisha yetu kama dhabihu ishiyo. And also we do not conform to the world. Na tusifananishwe na ulimwengu. But be transformed by the renewal of our mind. Lakini tufanyishwe upya nia zetu. And then we can start to discern the perfect will of God. Na tunaweza elewa mipango kamilifu za Mungu. And it takes effort to enter the perfect will of God. Na inachukua gharama kuingia katika mipango kamilifu za Mungu. We need to be able to listen to God's voice's guidance. Tunahitaji tusikie sauti ya Mungu na mwelekezi wake. God speaks to all Christians. Mungu nena na Wakristo wote. When we sin, we notice that the Holy Spirit will make us feel uncomfortable. Tunaposikia kwamba Roho wa Mungu anatufanya tusitulie. Now that's the voice of God speaking to us. Hapo Roho wa Mungu anatunenea. All Christians hear that. Wakristo wengi wanasikia hivyo. So when we hear the voice and we say this is the voice of God. Tunaposikia sauti tunasema hii ni sauti ya Mungu. And see, if I follow God's voice, then God will make my life go higher and higher. Na niposa nikisikia sauti ya Bwana Mungu atafanya maisha yangu kwenda juu na juu. And we're willing to submit to the voice. Na kama tuko na hitaji ya kunyenyekea kwa sauti. Then we'll grow stronger and stronger. Tutakuwa wenye nguvu na nguvu. But many Christians don't have this habit. Lakini Wakristo wengi hawana hii tabia. Even pastors. Hata wachungaji. Sometimes pastors say, I want things done this way. Nataka vitu vitendeke hivi. Or sometimes pastors don't like someone because he doesn't love God. Na wakati mwingine wachungaji hawapendi mtu kwa sababu hapendi Mungu. And sometimes we have negative feelings inside our heart. Na hivyo ndio tunasikia upweke katika ndani ya moyo wetu. Anything negative in our mind, in our heart will destroy our life. Kitu chochote ambacho ni cha kinyume ndani ya mawazo yetu ama ndani ya moyo wetu ikitaharibu maisha yetu. Now I actively handle any negative thoughts or negative feelings in my heart. Na ndipo sinatakana nishughulikie mambo ya kinyume ndani ya moyo wangu na ndani ya mawazo yangu. I don't want to offend God in any little way. Sitaki nimkashirishe Mungu kwa njia yoyote ile.
I see that it's most important to follow everything God tells us to do. Naona ni ya muhimu sana kufuata kila kitu chenye Mungu anakuambia ufanye. Now in this few days I will talk more about that. Na kwa hii masiku fupi ya machache haya nitaongea kuhusu hiyo. So when the leader really follow God, viongozi wanapofuata Mungu and love God from morning till night, wanapopenda Mungu kuanzia asubuhi hadi usiku. On my way here, hata kwa njia yangu nikikuja hapa, I pray to God many many times. Nimemwomba Mungu mara nyingi sana. All day long I keep loving God. Kila siku ninapenda kumpenda Mungu. Oh hallelujah. Hallelujah. I love Jesus. Ninapenda Yesu. I love the Father. Napenda Baba. I love the Holy Spirit. Napenda Roho Mtakatifu. Now I have learned how to open my spirit to God. Nimejifunza jinsi ya kufungua roho yangu kwa Mungu. Anytime I think of God, wakati wote ninapohisi kuhusu Mungu. Anytime I open my heart to God, wakati wote ninapofungua moyo wangu kwa Mungu. I can experience His joy and His peace and love and power. Naisi furaha timilifu na furaha katika maisha yangu na nguvu za Mungu. Hallelujah. Naisi kuburujika. Hallelujah. So I have a continual connection with God. Sasa niko na kuunganishwa kwa kila siku na Mungu. And not only do I do that myself. Na sifanye tu hivyo mimi peke yangu. Then I have a good connection with God. That's the first thing. Ni kitu ya kwanza kwamba niko na muunganiko na Mungu. Then I do not follow the world. Na sifatanishi na ulimwengu. And I take care of all my thinking and my feelings. Na ninajiangalia sana kuwaza kwangu na kufikiria kwangu. And I do everything for God. Na ninatenda kila kitu kwa Mungu. Not only do I do that myself. Sitendi tu mimi mwenyewe. I try to encourage people to do that. Na himiza watu kufanya hivyo. Do you believe that everything is in God's hand? Je, unaamini kila kitu kiko ndani ya mikono ya Mungu? Do you believe that? Unaamini hivyo? Do you believe no one can run away from God's eyes? Je, unajua kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukimbia uso wa Mungu? God sees everything in our life, right? Mungu anaona kila kitu ndani ya maisha yetu. Now at this point you see a ceiling here. Sasa zile unaona kifuniko hapa. But on the day of judgment, lakini siku ya hukumu, everything in our life will come to in front of God and all people, and there will be no ceiling, but you see all people seeing us living this life again. Maisha yetu yatakuwa wazi kwa Mungu na niposa hautaona kitu chochote ambacho kimefichika. And Paul said his life is like a show to all the people and to the angels. Na Paulo anasema maisha yake ni kioo kwa watu wote na hata kwa malaika. Now I live my life here now with that thinking. Na niposa naishi maisha yako katika kuwaza. Everything in my heart now, it's all visible to all the people in the world. Ya kwamba kila kitu katika maisha yangu kiko wazi kwa ulimwengu wote. All the people will be seeing what I'm going through in my heart now. Na watu wote wataona kila ambacho kinaendelea katika moyo wangu. If I have any negative thinking, kama niko na mawazo ya kinyume, it will be visible to all people. Itakuwa dhahiri kwa watu wote. So I live my life to please God and love people. Na ndipoza nitaishi maisha kumpendeza Mungu na kupenda wanadamu. And I also tell my people. Na huwa naambia watu wangu. I say God sees everything. Mungu anaona kila kitu. God is right here now. Mungu yuko hapa sasa. Now when I lead people to Christ or when I raise up people to love God, ninapoongoza watu kwa Kristo na kuwaongoza kwamba wampende Mungu, I always lay hand on them to pray for them to experience the Holy Spirit. Huwa naweka mikono zangu kwao ili waisi uwepo wa Roho Mtakatifu. And they all see that they can experience God. Na wanahisi kwamba wanaweza isi Mungu. And then people realize that God is right here everywhere. Na watu wanahisi kwamba Mungu yuko hapa na yuko kila mahali pamoja na sisi. There is no way for us to run away from him. Hakuna njia yetu sisi kutoroka kutoka kwake. So you can see that God is right here. Na ndiposa unaweza tena Mungu yuko pamoja nasi hapa. Do you want to be, you know, pleasing to God? Unataka uwe unampendeza Mungu? Do you want to dedicate your life to God totally? Unataka uachilie maisha yako kwa Yesu kamilifu? And live in the love of God. Nuishi maisha ya Mungu. That God likes you.
Mungu akupende. That God say you are good and faithful servant. Mungu anasema wewe ni mzuri na mtumishi mwaminifu. And then God will be very happy with you. Na Mungu atakuwa mwaminifu na wewe. So I always encourage people that whatever you do for God, God sees. Na ndipo sawa naimiza watu kwamba yoyote unayotendea Mungu, Mungu anayaona. Now that's how to raise up the church. Na tunafunza tu jinsi ya kuinua kanisa. In our message that it's personal. Na katika ujumbe wetu ni ya kibinafsi. I also talk to the people one by one. Naongea na mtu mmoja kwa mwingine. I talk to all my members. Naongea na washirika wangu wote. And I train leaders to talk to each one of them. Nami nafunza wa viongozi waongee kwa kila mmoja wao. To know, to help them to understand how the relationship with God is, ili kuelewa jinsi vile uhusiano wao na Mungu ulivyo, and what are some of the problems they are facing, na kusuluhisha shida ambazo wanapitia, and how they handle the problems in their life, na jinsi wanavyokumbana na shida katika maisha, and whether they are following God or not, na kama wanampata Mungu ama la, and whether they are suffering because of their sins, na kama wanateseka kwa ajili ya dhambi zao, or because of the negative thinking and emotions, ama na mawazo ya kinyume na hisia zao. So we help people to handle their lives all the time. Unasaidia watu kuishikilia maisha yao kila wakati. And then whenever I see anyone who has a desire to love God and follow God, na ninapoona mtu ambaye anapenda kumfuata Mungu na kumtumikia, I pay more attention to that person. Huyo mtu mimi humchukulia sana wa dhamana. I ask them, are you willing to serve God? Namuuliza, je, unataka kutumikia Mungu? You know, because you seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you. Unafuata Mungu kwanza na haki yake, na hivi vitu vyote vitakufuata pia. So when you love God and serve God, your life will go higher and higher. Na ndipo unapompenda Mungu na kumtumikia, maisha yako yataenda juu na juu. You don't necessarily become a pastor. Not everyone is called to be a pastor. Hautakuulizia kuwa mchungaji, maana kila mtu hajaitwa kuwa mchungaji. But you can be a worker in a company, but you love the Lord. Unaweza kuwa unafanya kazi kwa kampuni lakini unampenda Mungu. And then you bless the people around you. Na unabariki watu ambao wanakuzunguka. And you let them see, you know, what Christian joy and love is. Na unawafanya kwamba wahisi jinsi vile furaha na ukamilifu wa Kristo ulivyo. And then you can influence other people. Na wewe unazadhiri watu wengine. And also let them see how I counsel people and pray for people. Na ushauri watu na kuombea watu. And I train them to serve God. Na mimi wafunza kumtumikia Mungu. So that's how I raise up people. Hivyo ndivyo ninavyoinua watu. When people see that they can serve God and bless other people, na watu wanapoona wanaweza mtumikia Mungu na kubariki watu wengine, these people will become steady in the church. Au watu watakuwa dhahiri ama watasimama imara katika kanisa. I don't want to just gather a group of church goers. Sitaki kuwa tuna watu wana ambaye ni waenda kanisa tu. Now a church can have hundreds or thousands of church goers. Kanisa inaweza kuwa na watu mamia na maelfu watu wapenda tu kanisani. And they like the dancing in the church. Wanapenda sana kucheza kanisani. And they listen to the sermon when they like it. Wanasikia ujumbe kama wamependa. When they don't like it, they fall asleep. Na kama wapendi ni kulala. Whatever they like to obey, they obey. Penye wanapenda kupenda wanatii. And when they like premarital sex, they do it. Na kama wanapenda matendo ya ngono, wanafanya. They don't think of, you know, how to please God and how we do things that can offend God. Hawezi fikiria jinsi ya kumpendeza Mungu na kutenda mambo ya kumpendeza Mungu. Now I will try to wake them up too. I will try to wake them up too. Nataka kuwafikia tena. No one can run away from God. Hakuna mtu ambaye anaweza kukimbia Mungu. Do you think you can run away from God? Wewe unafikiri unaweza toroka Mungu? So we try to wake up every single Christian in the church. Na ndipo tunajaribu kuinua kila Mkristo mdogo kanisani. And I look for not just church goers. Na mimi naangalia sana wale watu wanaenda tu kanisani. I look for people who are committed to the kingdom of God. Naangalia watu ambao wamejitolea kwa ajili ya falme wa Mungu.
You know, even we grow, you know, the committed Christian, we grow one by one, it's okay. Na wakristo ambao wamejitolea hata kama tukikuwa mmoja baada ya mwingine ni sawa. The church can have many people. Kanisa linaweza kuwa na watu wengi. But the most important ones are the committed ones. Lakini wa muhimu sana ni wenye wamejitolea. I set my eyes on them. Naweka macho yangu kwao. I train them, I encourage them, I train them. Mimi ninawahimiza, mimi ninawafunza. I appreciate what they do for God. Nashukuru kwa yenye wanatendea Mungu. And I show them how I serve. Nami ninaonyesha jinsi vile ninavyotumika. And I give them chance to serve. Nawapa fursa ya kutumika. That way they grow stronger and stronger. Hivyo wanakuwa na nguvu na nguvu. And they are committed to the church. Nao wanajitolea kwa ajili ya kanisa. Also another thing is they see the vision of the church. Na kitu kingine ya kwamba wanaona maono ya kanisa. And the vision of my ministry. Na maono ya huduma yangu. I don't just want a church. Sitaki tu kanisa. I want committed people for the kingdom of God. Nataka watu wanaojitolea kwa ajili ya ufalme wa Mungu. That we can influence the world, we influence the Christians around us and different influence different countries. Ili ya kwamba tukaadhiri ulimwengu na tukaadhiri mataifa mengine. I want to prepare more Christians and pastors ready for the second coming of Jesus. Nataka niandae wakristo na wachungaji kwa kukuja kwa Kristo Yesu. That we prepare Christians who are ready that they are good and faithful servant when Jesus comes. Ili tuandae wakristo ambao wako tayari na waaminifu kwa ajili ya Kristo Yesu. Now when people buy our vision, watu wanapochukua maono yetu, they will be committed to it. Watajitolea kwa hayo maono. They will listen to me and they would do what I encourage them to do. Watanisikiza na watatenda kila ambacho ninawahimiza kukitenda. But at the same time I listen to them. Na wakati mwingine tena na mimi nawasikiza. I care about them. Mimi ninawajali. I don't just tell them to do things. Siwaambii tu wafanye mambo. I build a relationship with them. Mimi najenga uhusiano pamoja na wao. And I encourage my leaders to build a relationship with them. Nami naimiza viongozi wangu wawe na ushirika pamoja na wao. So that is a loving community. Ili ya kwamba waishi katika mazingira ambayo ni ya kupenda. At the same time we really like God. Na wakati ambapo tutampenda Mungu. At the same time we really want to bless people. Na wakati huo huo tunataka tubariki watu. In that way we build a healthy loving church. Na tutakuwa kanisa la nguvu ambalo linapenda Mungu. So I'm not affected by negative people. Na niposa siadhiriwi na watu ambao wako na mawazo ya kinyume. Now there are people in the church that might be very weak or are sinning. Tunaweza kuwa na watu kanisani ambao ni dhaifu ama ni wa kutenda dhambi. I will not say I'm afraid if I talk to them they will go away from the church. Mimi sitaogopa ya kwamba nikiwaongelesha wataenda nje la kanisa. When I talk to them gently. Nikiongea nao naongea nao kwa ukarimu ama kwa upole. I care about you. Mimi ninakujali. I want the best to happen to you. Nataka yatendeke mema kwa ajili yako. When I hear something about your life that there is some problem. Nikisikia mambo kuhusu maisha yako ya kwamba kuna shida. I'm not afraid to talk about it. Mimi siogopi kukuongelesha. But I let them know that if they repent and follow God, God is very happy and I'm very happy. Maana wakitubu na kupata Mungu, Mungu anafurahia nao, nami nitafurahia. So I don't close my eyes to the sins of some people. Na nipoza sifungi macho kwa ajili ya dhambi za watu wengine. No matter how much they offer for an offering. Haijalishi masadaka ngapi ama matoleo kiasi gani wanaotoa. I'm not afraid of anyone. Mimi siogopi mtu yoyote. Okay. Now, I briefly talk about how to build up churches briefly. Na niposa nilitaka niongea kwamba jinsi ya kujenga kanisa kwa ufupi. Now there are other what I meant is like this. God has a plan. Chenye namaanisha kwamba Mungu ana mpango. If we and the people follow the plan of God, kama watu tunaweza fuata mpango wa Mungu, for sure the church will grow. Kwa kweli kanisa litaenda juu. So it's very important to enter the will of God. Sasa ni ya muhimu sana kwenda mapenzi ya Mungu. And the second thing is we also, you know, humanly speaking, we also want to know the community. Na kama wanadamu tunataka tujue jinsi vile jumuiya. What is the need of the community? Mahitaji ya jumuiya ni nini? How can I bless them more?
Nitawabariki namna gani zaidi? And help the people in the community. Nisaidie watu katika jumuiya yangu. And help them to experience the help of God. Na niwafanye waisi uwepo wa Mungu. Now in all my meetings, I have a ministry time, a time of praying for people before the meetings. Katika mahitaji yangu, niko na wakati wa kuombea watu. I also let people know that we pray for people, you know, for their sickness or for their mental problem, whatever problem they have. Na ninafanya watu wajue ya kwamba tunaombea watu katika shida zao na mahitaji ya kiasili na hata ya kiroho. And I train people to be able to pray for people and counsel people. Nami na huwa nafunza watu waombee watu na kuwashauri. I also have many videos on YouTube and Facebook so people know about my ministry, how I pray for people. Naliposa katika YouTube, Facebook, na mtandao zote, watu wanajua jinsi vile ninavyoombea watu. And then when people heard that, many people came to me for help. Na watu wanaposikia hiyo ya kwamba kuna watu wengi wanakuja kwa ajili yangu. And also I have a flyer that tells that God can help people with different problems. Na niko na funzo la kwamba Mungu anaweza saidia watu wenye wako na mahitaji. God can help people with a sickness or emotional problem or sleeping problem. Mungu anaweza saidia watu na walio na ugonjwa, walio na shida ya kulala na katika shida zozote zile. Or family problems. Hata shida za kijamii. Or even job problem. Hata shida za kanisa. You know, God has promised that He'll bless us when we follow God. Biblia inasema kwamba Mungu amesema atatubariki tutapompata. So I have a flyer like that to, you know, to give out to people. Na niposa niko na hiyo moto ya kutoa kwa watu. So I meet the needs of the people in the community. Ili ya kwamba nifikie mahitaji ya watu katika jumuiya. So first is that I follow the will of God. Kitu ya kwanza napata mapenzi ya Mungu. As much as I can. Ajinsi vile nitakavyoweza. I don't want to, you know, turn away from God's will in any small way. Sitaki kutoka katika mapenzi ya Mungu katika njia ndogo ile. And I teach and train my people to be like that. Na mimi nafunza na kuelekeza watu wawe hivyo. And raise up people to serve God. Na inua watu kutumikia Mungu. And pay attention to people who are willing to serve God. Na kuwa makini sana kwa watu ambao wanahitaji kumtumikia Mungu. And I continue to encourage and train them. Na ninaendelea kuhimiza na kuwafunza. And I find ways in the community how I can bless these people more, how I can reach out to these people more. Nami napata njia katika mazingira ya kwamba jinsi vile naweza bariki hao watu na kuwasaidia. Okay? So these are ways that to help the church to grow. Hii ndio njia zinazofanya kanisa likue. And when our life has the life of Jesus, na maisha yetu yakiwa kama maisha ya Kristo, it will attract people. Tutaadhiri watu ama tutavutia watu. But if we have anger, frustration, unhappiness, it will turn people away. Na tukiwa na hasira, kutopenda na kutojali, itafanya watu wakuwe mbali nasi. I'll talk more about the life of a minister later. Nitaongea mambo kuhusu huduma baadaye.